Lakini jambo la tano muhimu, panga muda wako. Panga muda wako. Panga. Na ukiwa na ratiba yako, usiondolewe kwenye ratiba yako ovyo ovyo. Ni nchi hii tu ambayo watu wana muda wa kupoteza. Unaweza kuwa umetoka Mkondai, unataka kwenda Dodoma, umepita hapo unakuta mfanya mazinga ombo hapo Bwawani. Unakaa hapo siku nzima, kung'aa macho kama mgebuka. Siku inaisha unasema hata hiyo Dodoma nitaenda kesho. Hao wajinga wanawapata tu nchi hii. Mtu amekuja hana ratiba na wewe. Jirani yako kila wakati asubuhi yuko kwako, mchana yuko kwako, jioni yuko kwako. Akija tu kwako naona acha kazi zako. Unakaa hapo cha maana? Hamna. Na niwaonye ninyi, msiendelee kwa nyumba za watu ovyo ovyo. Wengine ni mabinti mmeolewa, kila wakati uko nyumbani kwenu. Kaa kwako. Kwa sababu tu mama na baba yuko hapa jirani, asubuhi yuko kwenu. Mchana yuko, jioni yuko. Tulia nyumbani kwako. Hata kama una cha kufanya, mwaga nguo zako kwenye mabegi na kwenye kabati, kunja upange upi. Si una kazi ya kufanya? Halo.